Ni tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2022 nikikukaribisha katika kipindi cha kesha la asubuhi. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa na somo letu asubuhi ya leo nasema upendo wa Yesu huwavuta wenye dhambi kwenye toba. Maombi ni muhimu katika maisha. Ukiomba Mungu utakacho wewe bila shaka atakupa. Bali uwe na imani kamilifu unapoomba, maana yeye ni Mungu muweza yote, atakujibu. Takatifu Baba na Mungu wetu, asubuhi ya leo tena kwa unyenyekevu tunakuja ili kuweza kujifunza kutoka kwako. Tafadhali zungumza nasi kwa sauti ya upole, ukitupa maelekezo ambayo yanaweza kutuongoza katika njia ya haki, katika jina la Yesu. Amina. Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 31 na 32 maandiko yanasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Kristo alikuja kudhihirisha upendo wa Mungu kwa ulimwengu ili kuvuta mioyo ya wote kwake. Hatua ya kwanza kuelekea wokovu ni kuitikia mvuto wa upendo wa Kristo. Mwenyezi Mungu tuma ujumbe baada ya ujumbe kwa watu, ukiwasihi wapate kutubu ili awasamehe na waandikie msamaha mbele ya majina yao. Je, hakutakuwa na toba? Je, kusihi kwake hakutasikilizwa? Je, maneno yake ya rehema ya kutaka mapatano yatapuuzwa na upendo wake kukataliwa kabisa? Lo, wenye dhambi watajitenga wenyewe mbali kutoka katika njia ambayo kupitia hiyo wanaweza kupata uzima wa milele, kwa kuwa Mungu anawasamehe wale wanaotubu tu. Kwa udhihirisho upendo wake, kwa kusihi kwa roho wake, anawabembeleza wapate kufikia toba, kwa maana toba ni zawadi ya Mungu. Na wale ambao anawasamehe anawafanya wapate kutubu kwanza. Furaha ya kupendeza kabisa huja kupitia kwa toba ya dhati kwa Mungu kwa uvunjaji wa sheria yake, na kupitia katika imani kwa Kristo kama mkombozi na mtetezi wa wenye dhambi. Ni kwa ajili ya wote kuelewa furaha ya msamaha, amani ya Mungu. Kristo anawavuta kupitia kwa njia ya udhihirisho upendo wake, kama wataitikia kuvuta kwake, wakikabidhi mioyo yao kwa neema yake. Atawaongoza hatua kwa hatua katika maarifa kamili ya kumfahamu yeye, na huu ndio uzima wa milele. Kristo alikuja kumdhihirishia mwenye dhambi haki na upendo wa Mungu ili awape Israeli toba na msamaha wa dhambi. Wenye dhambi wanapomtazama Yesu akiwa ameinuliwa juu ya msalaba, akiteseka kwa sababu ya hatia ya mkosaji, akibeba adhabu ya dhambi, wanapoiona chuki ya Mungu kwa uovu katika udhihirisho wa kutisha wa kifo cha msalaba na upendo wake kwa wanadamu walioanguka, wanaongozwa kwenye toba kwa Mungu kwa sababu ya uasi wao kwa sheria ambayo ni takatifu na ya haki na nzuri. Wanaonesha imani kwa Kristo kwa sababu Mwokozi wa kiungu amekuwa mbadala wao, mdhamini na mtetezi, yule ambaye maisha yao yamejikita kwake. Kwa wenye dhambi wanaotubu, Mungu anaweza kuonesha rehema na ukweli wake na kuwapa msamaha na upendo wake. Kwa mateso na kifo cha Kristo kunathibitisha upendo wake usio na mipaka kwa wanadamu. Yuko tayari na anaweza kuwaokoa kabisa wote wanaokuja kwa Mungu kupitia kwake. Na huo ndo mwisho wa somo letu. Ulikuwa nami Mwalimu Marwa. Kama una swali au maoni, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba ya simu ambayo ni 0767526534.